The blood speaks. Damu inazungumza. Let the blood speak. Acha damu izungumze. In your institution, kwa chuo chako, kabla watoto wafungue shule, mwaga damu. Amen. Wacha damu inene watoto. Hallelujah. Watoto. Amen. Waongezeke katika shule. Hey, kuna wakati inafikaga makeup haikusaidi. Aha. Damu. Hallelujah. Am I talking to somebody? Hallelujah. Wacha damu izungumuze. Amen. Wacha hiyo damu ikutete. Hallelujah. Kama makeup imeshindwa, patia damu nafasi. Amen. Hey, let the blood speak. Acha damu izungumze. Amen. I'm teaching you what theology cannot teach. Na kufunza kile hautafunzwa na theolojia. Blood speaks. Damu izungumza. In your house, wako nyumbani, let the blood speak. Acha damu izungumze. In your business, kwa biashara yako, let the blood speak. Acha damu izungumze. Hey, amen. So after today, baada ya leo, any other voice, nguvu zingine zote, any other voice, sauti will be silenced by the voice of the blood. Itanyamazishwa na sauti ya damu. Hakuna mchawi. Amen. Hakuna mganga. Amen. Anaweza shinda sauti ya damu. Hallelujah. Hakuna mchawi. Aha. Anaweza ongea mahali damu inaongea. Amen. Am I talking to somebody? Amen. The blood speaks. Damu huzungumza. And what we are going to do today, na kile tutafanya leo, is we are allowing the blood, tunaruhusu damu, if it can speak on the ground, kama inaweza nena ikiwa chini, it will speak when it is inside. Itanena ikiwa ndani yangu. Amen. It will speak while inside. Itazungumza ikiwa ndani. Somebody say, I hear you. I hear you. So I'll just be seated here. Amen. Somebody say, blood that speaks. Damu inayozungumza. Blood that speaks. Damu inayonena. Today this blood will speak. Leo hii damu itazungumza. Against that disease in the womb. Kinyume na ugonjwa kwenye tumbo la uzazi. It will speak against that growth. Itazungumzia huo uvimbe. You have heard testimonies here. Umewahi sikia shuhuda hapa. Ati mtu anaambiwa na daktari yako na fibroids. Aha. Anaambiwa kuja tutoe. Anakuja hapa na kunywa damu. Kurudi huko anaambiwa ilikuwa makosa, ni mtoto si fibroids. Amen. Hallelujah. The blood spoke. Damu ilizungumza. To the fibroid. Ikanenea uvimbe. I said you fibroid. Ikaambia wewe uvimbe. Turn to be a fine boy. Badilika uwe mtoto mvulana. You have heard those testimonies. Umewahi sikia watu wakishuhudia hapa. Hey, I understand. Amen. Mama moja alishuhudia hapa. Ameenda hospitali, ameambiwa mtoto amekufia kwa tumbo. Akabukiwa for surgery. Kuja surgery kesho. Enda muongee na mume wako uje tutoe mtoto. Hakwenda nyumbani, alikuja deliverance service. She came for deliverance service. Akaja ibada ya ukombozi. Na ameambiwa mtoto amekufia kwa tumbo. I told her all is well. She went home. Ameka. Amerudi hospitali kupimwa. Ameambiwa ala. Tulikuwa tumekuambia uje utolewe fibro, lakini sasa tunapoangalia tunaona mtoto. Na huyu mtoto tukiangalia kando kuna mtoto mwingine. Aha. She came here with twins. Akaja hapa na watoto mapacha. Let the blood speak. Acha damu izungumze. Double for your trouble. Ulipwe maradufu kwa shida zako. I said double for your trouble. Ulipwe maradufu kwa shida zako. Somebody say, my father, my God. Baba Mungu wangu. My affliction is ending. Mateso yangu yanakwisha. Let the blood speak. Acha damu izungumze. Amen. I understand it. Amen. The gospel, injili, to those that are perishing, kwa wanao angamia, is foolish, ni upuzi. But to those, lakini kwetu who sisi, are saved, tulio okolewa, it is the power of God, ni nguvu za Mungu. Kwa wengine damu ni ujinga, lakini kwa sisi tulio okoka ni power ya Mungu, ni nguvu za Mungu. Amen. Kuna watu hapa nimefungua biashara zenu leo asubuhi kwa hii mji. Amen. I open your door.
doors. Hallelujah. In the city, in the name of Jesus. Amen. You will have a new business this year. This coming year, you will have a new business. Let the blood speak. Acha damu izungumze. Let the blood speak. Acha damu iseme. Hey. Amen. Number three. Ya tatu. Blood that is shed. Damu iliyomwagika. It can hinder progress. Inaweza zuia maendeleo. In the life of a believer, maishani mwa muumini, a society, katika jumuiya, a nation, na katika taifa. Blood can hinder progress. Damu inaweza zuia maendeleo. 1 Chronicles 22 verse 8. Kitabu cha kwanza cha mambo ya nyakati 22 mstari wa 8. Hey. This is about David. Hii ni habari ya Daudi. But the word of the Lord came to me saying, lakini neno la Bwana likanijia kusema, you have shed blood abundantly. Wewe umemwaga damu nyingi. And has made great wars. Na vita vikubwa umevifanya. You shall not build. Wewe hutajenga. An house for the Lord. Nyumba kwa Bwana. And to my name. Nyumba kwa ajili ya jina. Why? Kwa sababu. Because you have shed much blood. Umemwaga damu nyingi. Anytime blood is shed. Kila wakati damu ikimwagwa. It reduces progress of a nation. Maendeleo ya taifa. Anytime blood is shed, wakati wowote damu ikimwagwa, a nation, taifa, a community, ama jumuiya, a family, ama familia, stagnate, inakwama. When blood is shed, wakati damu imemwagwa, David was told, Daudi aliambiwa, you will not build a house. Wewe hautanijengea nyumba. You have shed blood. Maana umemwaga damu nyingi. Much blood. Damu nyingi sana. Upon the earth in my sight. Machoni pangu. And I wondered. Nami nikashindwa. David was killing the enemies of God. Daudi alikuwa akiwaua maadui wa Mungu. And asked God how. Na nikamuliza Mungu sasa vipi. Say it is not that blood. Akasema sio hiyo damu. It is the blood of Uriah. Lakini ni ile damu alimwaga ya Uriah. And took the wife. Na akamchukua mke wa Uriah. That is the blood God is talking. Hiyo ndiyo damu Mungu anasema. You shed much blood. Ulimwaga damu nyingi. Moso. Zaidi. The blood of Uriah. Damu ya Uriah. Anytime. Wakati wowote. You do an abortion. Ukitoa mimba. That blood. Hiyo damu. Will arrest your progress. Itanasa maendeleo yako. Now the amens have reached. Sasa amen zimekwisha. Hey, abortion. Kutoa mimba. Reduces your life. Kunapunguza maisha yako. Stagnates your life. Na kukwamisha maisha yako. Blood that is shed. Damu iliyomwagwa. If I talk more of this blood, nikasema mengi yanayohusiana na hii damu, some of you will be shocked. Wengine mtashangaa. Hey. The man who disvirgined you. Yule mwanaume aliyechukua ubikira wako. If they never married you. Kama hakukuoa. You got married to another. Ukaolewa na mwanaume mwingine. That man is your husband by blood covenant. Yule mwanaume wa kwanza ndiye mume wako kulingana na agano la damu. Blood that is shed. Damu inayomwagika. Hey, it speaks in generation. Inanena katika vizazi. That is why if there was any abortion in your life. Na ndiyo sababu kama umewahi toa mimba. Come for the deliverance. Unastahili kuja ibada ya ukombozi. Silence that blood. Unyamazishe ile damu. Silence that blood. Unyamazishe ile damu. By the blood of Jesus. Kwa damu hii ya Yesu. Somebody say, I hear you. I hear he you. He was told, you can't build. Akaambiwa hautajenga. Because your hands are full of blood. Maana mikono yako imejaa damu. So blood can arrest progress. Damu inaweza nasa maendeleo. Number four. Ya nne. Blood gives life. Damu inaleta uzima. That is what we'll look at more of. Na hiyo ndiyo tutaangalia zaidi. Before we wind up. Kabla hatujamaliza. John chapter number 6. Kitabu cha Yohana sura ya 6. In John chapter number 6. Katika kitabu cha Yohana sura ya 6. Blood gives life. Damu inaleta uzima. Hey, this is interesting. Hii inashangaza. In John chapter number 6. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Jesus now is explaining
the matters of the Holy Communion. Yesu anaelezea mambo yanayohusiana na meza ya Bwana. Chapter number 6. Yohana sura ya 6. We can start from verse 53. Kuanzia mstari wake wa 53. Let's start from verse number 48. Kuanzia mstari wake wa 48. And we built up from there. Na tuendelee kutoka hapo. From verse 48. Yohana 6:48. I am that bread of life. Mimi ndimi chakula cha uzima. Bread of life. Chakula cha uzima. The bread of life. Chakula cha uzima. So the bread we are taking today. Kwa hivyo chakula tunachokula leo. Bread of life. Ni chakula cha uzima. So Jesus is talking to the disciples. Yesu anawaambia wanafunzi wake. And he says, your fathers did eat manna in the wilderness. Baba zenu waliila manna jangwani. And are dead. Wakafa. That means. Kumaanisha. The manna they ate. Manna waliokula. Had an expiry date. Ilikuwa na siku zake za mwisho. That is why they were told. Na ndio wakaambiwa. If you collect the bread or the manna. Ukikusanya manna ama hiki chakula. You carry enough for that day. Kusanya tu ile inakutosha siku hiyo. If you keep it for tomorrow, it will have worms. Ukibakisha ya kesho itapata wadudu. That's what they were told. Hivyo ndivyo waliambiwa. It had an expiry date. Ilikuwa na siku zake za kuharibika. But it carried life. Lakini ni chakula kilichokuwa na uzima. So he said, your fathers did eat this manna. Baba zenu waliila hii manna. And they are dead. Wakafa. Because it had an expiry date. Kwa sababu manna ilikuwa na siku ya mwisho. So he says, this is the bread. Hiki ni chakula. Which came down from New York. Kishukacho kutoka New York. Ah? It came down from London. Kilishuka kutoka London. He says, this is the bread. Anawaambia hiki ndicho chakula. He's talking about himself. Anamaanisha nafsi yake. This is the bread. Hiki ndicho chakula. That came down from heaven. Kishukacho toka binguni. That a man may eat. Ili kwamba mtu akila. Thereof and not die. Asife. Hey. In other words. Kwa maneno mengine. That a man may eat. Ili mtu akile. And increase their years. Naongeze miaka yake. So today. Kwa hivyo leo. There are years that will be added here. Kuna miaka itaongezeka. I said hapa. There are people whose years will be renewed. Kuna watu miaka yao itaongezeka. That a man may eat ili and not mtu die. Akila asife. Hey. If this is what I can eat and live long. Kama hiki chakula nikila nitaishi siku nyingi. I will eat it for breakfast, lunch and supper. Nitakula asubuhi, adhuhuri na jioni. Nacho chakula ndicho kile cha uzima wa mile. Nacho chakula. Nimejua mahali mulitoka. Aha. Nimejua mahali mulitoka. Are you understanding? Amen. These are people who know scriptures. Hawa ni watu wanaelewa maandiko. They sing scriptures. Wanaimba maandiko. And they are so happy singing. Na wanaimba kwa furaha. Nacho chakula ndicho kilecha uzima wa milele. Hey, they are talking about the communion. Wanazungumza juu ya meza ya Bwana. That one may eat. Ili kwamba mtu akila. And not die. Asife. So yeyote alitengeneza jeneza lako. Aha. Hey, nasema yeyote. Amen. Ametengeneza jeneza. Aha. Akaliweka mahali town. Aha. May that coffin catch fire. Hilo jeneza lichomeke. May that coffin catch fire. Hilo jeneza lichomeke. Amen. Squeeze mtu akiva hitaji kutengenezewa jeneza zinakuwa tayari. Aha. They are ready. Zimetengenezwa. Na watu huenda kufanya window shopping. Wanaangalia. He, na hii ni mzuri. Hii ni pesa ngapi? Unaenda window shopping na ujakufa. He, how do you go to a coffin shop? Unaendaje kwa duka la majeneza? Kuangalia. Hii, kama hii mnaweza uzia mtu pesa ngapi? Are you dying? Unakufa. Are you dying? Unakufa. Kama kuna kitu napaswa kwenda kuuliza, ni kwenda kwa showroom ya magari. Amen. Hii Range Rover. Aha.
mtu akija na milioni sita mnaweza kumpatia? Imani ni nini? Ni bayana ya mambo ya tarajiwayo. Amen. Bala ya kuenda kuangalia bei ya majeneza, enda showroom ya magari. Aha. That's how I started. Hivyo ndivyo mimi nilianza. When I didn't even have money. Na siku zile sikuwa hata na pesa. Ask my wife. Uliza mke wangu. In our bedroom likuwa nakata gazeti magari na bandika kwa bedroom. Mm-hmm. Listen. Hebu sikia. Men that are here. Wanaume mulio hapa. Ukiambia mke wako, nataka kununua gari. Then usikia mecheka. Jiadhari. Anasema hiyo ni impossible. Aha. Usikia tu mecheka. Umambia nataka kununua gari. Haya. What she is telling you, it is impossible. Kile anakuambia ni kwamba hawezi. That is what she used to do. Hivyo ndivyo mke wangu alikuwa. Na saa hiyo nilikuwa naweka magari Peugeot, ndio zilikuwa magari. Uh-huh. Peugeot 504. Hizo ndio zilikuwa magari. So nilikuwa nimeweka picha kadhaa kwa bedroom. Yaki ziangalia. Sara alipoambiwa atachukua mimba, alifanya nini? Haya. Have you ever had women that wanacheka? Woo. Have you had those women? Umewahi sikia wanawake ambao ucheka hivyo? But they are not here today. Hawako hapa leo. Lakini mukiwaona. Aha. I understand. Amen. Don't go and seek. Usiende kutafuta. The living among the dead. Walio hai kati ya walio kufa. Hakuna jeneza yako. Amen. Hakuna jeneza yako na kuruhi. Hallelujah. Na yeyote alikutengenezea jeneza. Aha. They shall enter by fire. Atakufa badala they yako. They shall enter by fire. Atazikwa badala yako. I understand. Amen. He said, I am the bread. Mimi ndimi chakula. That came down from heaven. Kishukacho toka binguni. Hey, I love that. Napenda hiyo. Because any time you take what is heavenly, you become heavenly but on earth. Maana kila ukila kilicho cha binguni, unakuwa wa binguni hata kama uko duniani. Unaishi duniani lakini wewe unadhihirisha mambo ya binguni. Amen. Just the way God operates. Kama vile Mungu alivyo. I understand. Amen. Just the way God operates. Kama jinsi Mungu alivyo. You don't need to go there to live like there. Sio lazima uende binguni ndio uishi kama binguni. Ah, ah. Amen. Thy kingdom come. Ufalme wako na uje. Hey. So hapa 2040. Mwaka wa 2040. Tutarukia mwaka hapa. Hallelujah. 2040. Mwaka wa 2040. You are going nowhere. Hawendi popote. If you are going anywhere, it is America. Kama kuna mahali utaenda ni Marekani. Na Dubai. It is China. Na China. Hey. Amen. 2040. Mwaka wa 2040. 2045. 2045. Utanikuta hapa. Amen. My last night in Egypt. Hallelujah. Tell your neighbor, relax. Tulia. Ambie jirani yao, kama nimekubo, bas, maisha inaongezeka sasa. Aha. Mwambie, kama umeona nakubo, sasa nitaishi zaidi. I understand. Amen. You are not here to be buried. Wewe haukuja hapa ili kwamba uzikwe. You didn't join this church to have a good funeral. Haukuja kwa hili kanisa eti uwe na mazishi mazuri. There is no funeral for you here. Hakuna mazishi yako hapa. What we have here is your anniversary. Kile tuko nacho ni kukusherekea. I said your anniversary. Kukusherekea. 50th anniversary. Miaka 50. 60th anniversary. Miaka 60. 80th anniversary. Miaka 80. 100 anniversary. Miaka 100. Kusherekewa. Hey. Amen. I am that bread. Mimi ndimi hicho chakula. That came down from heaven. Kishukacho toka binguni. That one may eat. Ili kwamba mtu akile. And not die. Asife. Hey. Amen. Na hiyo ndio niko nayo hapa leo. Hallelujah. That one may eat. Ya kwamba mtu akila. Live long. Ataishi siku nyingi. So at 99. Ukiwa miaka 99. We'll still be meeting. Bado tutakutana. Amen. Naona wengine. I can see your faces. Naona sura zenu. We'll be meeting even at 99. Tutakutana hata uwe miaka 99. Am I talking to someone? Hallelujah. May this blood speak.
speak. That one may eat and not die. Hey, you are not yet to die. Haukuja hapa kufa. Nasema haukuja hapa uwe na mazishi mzuri. Amen. Uko hapa ndio tu celebrate ndoa yako ya miaka 60. Hallelujah. Uko hapa tusherekee birthday yako ya miaka 100. Amen. There is a shosho who was celebrating 102 years. Kuna nyanya moja alikuwa anasherekea miaka 102. Wamemletea keki. Aha. Na wameka candles. Wakambia shosho puliza. Meno yote ikatoka. Nusu ilikuwa meno ya kuweka. Yako itabakia imeka intact. Amen. She blew the candle. Alipopuliza ile candle meno ikatoka. Yako itabakia. Amen. At 70. At 90. Miaka 90. Utakuwa unakula mbavu za kondoo, mbavu za ng'ombe. Amen. Mbavu za mbuzi. Amen. Hey. You will not enjoy life when you are 200 or 180. After this service, you start enjoying life. Unaanza kufurahia maisha. You will start enjoying life after today. Unaanza kufurahia maisha leo. Number one, this communion ushirika mtakatifu wa leo will arrest death. Utanasa kifo. If there was death in your body, kama kulikuwa na kifo mwilini mwako, it will be swallowed by the communion. Kifo kitanaswa na damu ya Yesu. That one may eat and never die. Ile mtu akila asife. Go ahead. Tuendelee. It says, inasema, I am the living bread. Mimi ndimi chakula chenye uzima. So you are not taking a dead bread. Hauli chakula ambacho kimekufa. The life of the flesh is in the blood. Uzima wa kiumbe ni katika damu yake. I am the living bread. Mimi ndimi chakula kilicho hai. The living. Chakula kinachoishi. The living bread. Chakula kilicho hai. Which came down from heaven. Kilichoshuka toka mbinguni. If any man na mtu yeyote eat of this bread akila chakula hiki, if any man yeyote, he shall live forever. Ataishi milele. That statement forever, hayo maneno milele, it means he will live until he is satisfied with life. Inamaanisha kuishi hadi unaridhika na maisha. You are satisfied with life. Umeshiba maisha. Are you understand? Amen. You are satisfied. Unaishi hadi unashiba maisha. In other words, there is no sickness. Hakuna ugonjwa after today. Baada ya leo. That will push you to the grave. Ugonjwa utakao kuelekeza kaburini. That a man may eat. Ya kwamba mtu akila and live forever. Ataishi milele. And the bread that I will give you is my flesh. Na chakula nitakacho wampa mimi ni mwili wangu. My flesh. Mwili wangu. My flesh. Mwili wangu. Which I shall give for the life of the world. Kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. That is my body. Huo ndio mwili wangu. What is he teaching? Anawafunza nini? The secret of communion. Siri iliyo katika meza ya Bwana. Thank you for watching. We hope you've been blessed. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710-448570. For prayers, call 0719-727272 or 0722-656906. Partner with the Oracle Television Network, SMS or call 0700-620326.